Vincent Kipchumba na Lydiah Njeri ndio washindi wa makala ya tano ya Beyond Zero nusu marathon yaliyofanyika hii leo hapa jijini Nairobi na kukamilika uwanjani Nyayo. Kipchumba alishinda kilomita 21 kwa muda wa saa 1 dakika 1 na sekunde 52. Nicholas Kasimbei alikuwa wa pili naye Albert Kangongo akawa wa tatu. Kwa upande wa wanawake, Lydiah Njeri aliibuka kidede kwa muda wa saa 1 dakika 12 na sekunde 3. Emily Chebet alimaliza wa pili huku Pacifica Jepto akiambulia nafasi ya tatu. Evelyn Churchill alishinda mbio za kilomita 10 kwa kina dada na Vincent Egon alitamba kwa wanaume. Rais Uhuru Kenyatta na mkewe Margaret Kenyatta walijumuika na zaidi ya wanariadha 3,000 walioshiriki makala ya mwaka huu. Mashindano haya ni ya kuchangisha fedha za kuwasaidia kina mama na watoto walio na matatizo ya kiafya.